Hello, Kevin. Yeah. Buddy, how come? Sorry. Where is Mama Jeff? Hello. Mama Jeff, ndo nani? Niko na kijana yangu, alikuwa nataka kuja gym kwako. Sasa nilikuwa nimepewa namba yako ati anafaa kuja gym a train kwako. So sasa unajua au wanakuangalia wanasema wanataka kuwa na mwili kama yako. Again, sasa mimi naangalia kumbe vijana hata wapati mwili kama hiyo akikuja gym, ni madawa anaongeza ndo wapate mwili kama hiyo. Si ndio zi mimi naambia, unajua mimi ni mzazi. Sasa nikiuliza hizi maneno, mimi naogopa juu mimi naambia yako ni nini? Ni dawa unaongeza. Sasa ukisha si mimi mwenyewe, si mimi ndo nakwambia ukweli. Ukisikiza watu watakupoteza. Unajua nao wenyewe nakwambia si ati ni watu wenyewe wanafanya. Sasa hii yangu mimi napiga hata unaweza piga na toro na unaweza tumia hizo madawa na zote tu useme ni wenyewe utaamua. Sasa wewe yako ni natural ama ni dawa? Mbona inasemekana yako ni dawa? Ni natural. Hiyo kitu hii affect watoto, labda ipunguze vitu zao iwasumbue baadaye. Haiwezi fanya kitu. Zoezi ni muhimu. Najua kuna zoezi ile extent. Siwezi hata kufanyisha vitu vizito. Baba alikuwa hapa hivi na aliona vitu zetu tunafanya. Na bado nikaona hata kijana mwingine, sijui ni kazini yao, bado walikuja na venye hata yamechangamka. So wewe kama mtu wa gym, hakuna mahali unasema ita affect huyu mtoto baadaye? Haiwezi. Bora tu akule fiti, apumzike vizuri na akunywe maji tu kwa wingi. Hizo ndizo tu mnafaa kuangalia. So hakuna steroids, hakuna protein shake nafaa niongeze? Hakuna. Mimi hata siwezi itisha mtu, hata mimi mwenyewe sizitumii. Kwa hivyo unasema watu wanadanganyana huku? Sinajua mtu mwenye afanyi kitu kama ajui ni nini, bora tu yeye anaongea tu. Katiza ukikuja hapa, yeye itakuelezea kila kitu venye iko. Mtu mwenye anataka kutumia, atakuja hapa atumie. Si anatumia tu anapiga simu, pia kuna target yake. Unajua nilionyeshwa ile picha yenu wote mumesimama vijana kadhaa. Hao wanaonekana wamekonda, wananionyesha mifupa. Sasa mimi nikadhania Wacha nikuambie. Tofauti hiyo inaletwa na hiyo. Wacha nikuambie. Hao ni marafiki hata wazaifanya gym. Ni mabeshti hao, ni watu tu tunaguru nao mtaa. So tukaamua tupige picha moja hivyo. Sio hata wazee tu wanapita gym. Hiyo picha ili trend tu hivyo, unajua sawa ni marafiki tu. Sasa tunapiga tu picha kwa toa shati hivyo, lakini sio tu ni watu wanafanya gym. Ukikuja hapa hivi hata kama ni majioni utapata watu wanapiga gym. Sasa wote tunafanana, wako na mili kama yao. Na ni natural kukula fiti. Sasa protein yenye sasa inahitajika kama ni protein. Ni kukula mayai, unaona mayai jama. Unataka nimalizie mayai kwa nyumba ukiwaambia wakule mayai? Sio ndio utakuwa unawapimia. Ai. Unaongea mayai moja hata kwa siku, kila mtu moja na maziwa hata kama ni kikombe moja. Yaani unazibadilisha hivyo. Tumatunda kwa wingi, hivyo tu hizo zimetosha. Sasa na ile wenye wanasema ati nakunywa mayai jakaangwa, kwani hawezi tapika? Hata mimi nazikunywa, kwanza tunakunywa hadi 4 kwa siku. Unaikunywa hivyo? Tunakunywa anga 4 kwanza. Unaona ile kuja mara moja kwa wiki. Nakwambia ile ndio tupanga tu, unajua leo natumia kitu fulani, kesho kitu fulani, hivyo. Unaweka chumvi ama unaikunywa tu hivyo? Hivyo tu bila kitu. Wewe unagonga tu ukiongeza. Wewe usiambie watoto hivyo. Watoto wanafuata vitu wanaambiwa na watu wazima wanazifanya. Hawezi jaribu na mimi siwezi waambia vitu vingine. Aina kevo. This is Legacy TV, you're being pranked. Hebu ambia watu wa kufollow. Ambia watu wa kufollow na wakuje gym, wacha mchezo. na uongea kuhusu hiyo event mko nayo hata wasikie. Ndio nakuuliza. Ni paduma. Eh. Wao kwa ngizi ya.
Hebu tuambie kuhusu hiyo event, viewers wasikie na wafollow, na wewe hata mwenyewe usubscribe. Ambia si uko na event? Yeah. Waambie kuhusu hiyo event na mahali watakupata. Sasa hiyo inakuwa kesho kwanza. Sema tu saa hizi, sema tu saa hizi. Unasema? Hiyo ni September 21 na ni kesho. Ni kesho? Hapo hii vacation, Mburuti vacation. Vacation, no? Saa 4. Na ni kuhusu nini? Hiyo na sisi mambo na training tu, aerobics, jumping rope. Oh, so zoezi tu hapo hivi. Tuta dance. Ndio, tunaweza sasa tunapika kila kitu. Na wenye watakuja kuangalia Nyash peke yake. Hai, sasa mtu anaweza lipa pesa yake kuangalia vitu kama hivi. Hivyo ndio siku hizi kuna watu wanafanya hivyo. Kwanza director wangu ni hivyo anaweza fanya. Sasa tunajua mademu hata ndio wengi kwa wanafanya wachache. Ni sawa basi, kesho tutakuwa huko. Okay, have a nice day. Legacy TV. Amazing content.